tufanye kikao leo leo. Baada ya jioni kama hii itakuwa imeisha utaniambia. Lakini mambo ya gari msio na shida na gari. Hiyo gari mimi namhakikishia kuwa hakuna mahali popote hiyo gari inaenda. Na haitatoka. Kwa sababu hawa ni viongozi mimi naheshimu. Kwa hivyo msio na wasiwasi wakati tuko hapa. Na hiyo ndio sababu mimi mwenyewe nimeita chama nikamwambia waje kupita mahali kwenye gari anahitaji. Nikifika hapa asubuhi mapema sana lakini ikawa siko nimepata habari mahali nimefika mapema. Hapa Karimo kuna magari imetoka hapa nyingine imefika mpaka huko. Pande hii namna hiyo hiyo tu. Kusema ukweli si ate kusema ati pia tupatie heshima wale wenye wanatumia hii barabara. Kwa sababu hata wale wanatumia hapa barabara ni watu yetu. Ni watu yetu kusema ukweli. Kwa hivyo kwa vile ajali imetokea matakwa yenu mutalipwa. Tuliongea na Mr. Alan vile uliambiwa. Ya kuwa sio kupenda kwetu tuhusuie magari. Sio mzuri. Juu wale hawana hatia. Ile kitu naomba. Kakong ni ofisi yenu. Saa yote nyinyi mtaweza ingia ni ofisi yenu. Hakuna kitu gari hiyo gari itafanywa. Ile kitu iko. Gari ikuja mpaka hapo. Hata sasa hivi mkisema tu gari itoke, hii mtu tunatoa na nyu huko. Magari yaanze kutembea. Ni hiyo tu peke yake. Hatuna hii kitu kingine. Hata sijui tutafanya hivi. Hiyo tu peke yake. Hapa tu kaka tumalizie hapo. Hakuna haja kuchoma mafuta mpaka kai.